Kama ningepewa nafasi ya kubadili chochote katika maisha yangu, basi ningetumia fursa hii kumbadili babangu mzazi. Ningemtafuta mwanaume yoyote yule mwenye sifa na vigezo vya kuwa babangu mzazi, mwenye kujali kuhusu elimu yangu, kuhusu maisha yangu, kuhusu familia yake. Angenipenda, angependa mwana niishi vizuri, angependa nifaulu katika masomo yangu, angenishika mkono, singeniacha. Lakini sijapata bahati hiyo, lakini sina budi kukubali. Labda hii ndo bahati yangu. Mungu amenichagua kuwa na baba mlevi. Kwenye hili kuna vitu viwili vikuu nimejifunza: kufanya maamuzi na kuchagua. Pindi nitakapokuwa mkubwa, nitakapohitaji kufunga ndoa, sitachagua mwanaume tu, bali nitachagua mwanaume ambaye atakuwa baba bora wa watoto wangu. Wewe Kidawa wewe! Shikamoo mwalimu. Sina haja na shikamoo yako, shenzi mkubwa wewe. Kilichokufanya utoke kule kwenye kikao nini? Yaani tumeagiza wanafunzi waje na baba zao, wewe babako sijamuona. Umenyanyuka kule kwenye kikao, umekuja huku, unajisimamisha hapo unaongea kuhusu masuala ya wanaume. Kwani nilikuwa nakuchukulia binti mstaarabu kuliko mabinti wote hapa shuleni? Upo ushetani wako umeficha kwenye hili jambo ulovaa, eh? Wewe na huo umri uliokuwa nao, wakwenda kukaa sasa huku pembeni kuwaza wanaume? Eh? Na kuuliza wewe Kidawa. Au ndo tuseme babako hujamfikishia taarifa, si ndio? Baba gani unamzungumzia mwalimu? Baba ambaye hajali kuhusu mimi, hajali kuhusu elimu yangu, akumbuke familia yake, nguvu na mawazo yake amewekeza kwenye pombe. Hawezi kuja, hawezi kuja mwalimu, hawezi kuja, hawezi mwalimu, hawezi. Na kwa hiyo utakuja kubadilika tu babako. Utakuwa baba mzima, utashangaa sawa? Jamani, unaenda wapi? Sikasikia masuala ya kula tena hapo. Mbona njaa? Alo. Aya, kwa tunakuja sasa hivi. Wamefika? Una uhakika? Ndio, na uhakika. Basi watu wenzetu. Hiyo hela nitenda kula. Sawa? Sawa. Alafu huyu anatufaa. Una uhakika? Ndio, na uhakika. Nakusikiliza wewe tu bosi wangu. Kidawa,
Ukifanyikiwa kwenye hili, utakula na sisi, tutakupa kila kitu ambacho unakitaka. Ukitaka pesa nakupatia, ukitaka perfume nakupatia, ukitaka sabuni tutakupatia. Alafu tunaenda na wewe, ole wako utuzalilishi. Ukituzalilisha Kidawa, mimi na rafiki yangu, urafiki na wewe utakuwa umeishia hapa. Ukizingua, umenielewa? Tuondoke. Mwanangu personali, tatizo muda mwanangu. Nimekaa muda mrefu na msubiri ile pisi hazitokei. Manake nini? Wewe kuwa na subira. Si unajua tunaelewa. Kwa darasani simu anazimisha. Kwa hiyo kuwa na subira. Sasa tazimaje simu ambayo nimenunulia Mgwani? Watakuja tu. Mapenzi. Wow. Mampenzi, unajua nusu ni dhile niondoke hapa. Kweli? Kweli, yani nimekusubiri muda mrefu. Mko wapi jamani? Basi sawa. Nishakusamehe, nishakuona nini uko na shame. Kidawa, si unataka uishi kama sisi? Wenzako hao ndo maisha yetu. Haya tunayoishi. Umeona hao wanaume? Ndio wanatupa kila kitu. Ukiniona nina hela, basi hiyo hela kanipa wewe mwanaume. Na labda tu nikwambie shemeji, hatujakuita hapa bure. Nipo na huyu mwenzangu, tumekuita na surprise yako. Oya mwanangu Smart King. Tokea mwanangu hapa mwanangu. Hey Smart King. Smart King, Smart King, Smart King. Smart King, Smart King. Smart King, Smart King, Smart King. Hey Smart King. Smart King. Hey Smart Shame. Ile surprise yote nilokuwa nakwambia, surprise yenyewe ndio hii hapo. Unamwona wewe mwanamke kaumbika, mwanamke mkali, mwanamke mzuri. Shame. Malizana naye. Sawa, nimemwona. Ni binti mzuri, ila changamoto yake anakaa na shida. Bibie, wewe ni mrembo sana, ila sipendi kukuona hivyo ulivyo. Nataka nikuone kama wenzako nawaona. Hebu atazame wenzako. Huyu bibi ni mzuri sana, ila na changamoto. Na bahati nzuri changamoto zako nazijua na nishaambiwa kwa marafiki zako. Mimi nipo tayari kulisolve kila tatizo lako. Nikwambie tu sasa, nahitaji uwe huru. Sikia Beti, mimi nataka nikugharamie kuanzia leo, kuanzia daftari, kitabu, begi, takataka zote, sijui masuala ya tuition, vinakuwa chini yangu mimi. Smart King aka Star of Love. Na hata masuala ya kula, kama nyumbani kuna matatizo madogo madogo, au pige kitabu vizuri kwa sababu unashinda na njaa, yote juu yangu. Njoo. Sikia nikwambie, starehe ya siku moja haiwezi kuniharibia mfumo mzima wa maisha yangu. Alafu mimi umri wangu hauruhusu kabisa kuwa na mwanaume. Sio mimi tu,
asahau umri wao uruhusu kabisa kuwa na wanaume. Sawa, wazazi wao muogopi, hata serikali hamuiogopi. Ina maana Blaki, wewe hapo ndo unanijua mimi ni nani. Kwa hiyo leo umeamua kunivunjia heshima hapa. Oe mwanangu Smart King, mimi sijakudhalilisha mwanangu, tatizo demu mwenyewe mapepe yule. Lakini shemu, mimi nilimwambia kila kitu na akatuelewa, na shanga hapa nakuja kutugeuka. Ye. Udemu kipengele. Yana cheza shingi kwenye maji. Kuna wengine hapa tunajitusua, tunauza milango ili tununue mapazia. Ili tuweze watoto wazuri kama hawa. Sikia shemu. Wala usijali, mimi yule namuweza na ninajua cha kuongea naye. Yaani hapa cha msingi ni kutoka hapa tukamfuata huko alipoenda. Una uhakika? Yaani ninaweka kabisa, ninajua cha kuongea naye yule. Mimi sinamuweza. Twendeni. Nachoka. Baba kama yule mimi namuua. Hata ningekuwa mimi mwenzangu siwezi kuishi naye. Kuna chochote? Nataka pesa yangu. Nitakuja nikuumize. Hivi kwani? Usinipe kesi na serikali wewe. Usinipe kesi na serikali. Naomba changu. Unaona sasa? Yaani umesababisha kujizawisha mbele ya mwanangu. Mwanangu kipenzi. Umeamua kujizawisha. Mimi naona yupo sahihi tu. Katika maisha yangu hakuna kitu najutia kama wewe kuwa baba yangu, baba ambaye hujui thamani ya mtoto wako. Ila mimi sikulaumu wewe, namlaumu mama yangu kwa sababu alikosea chaguo, akaamua kukuchagua wewe kuwa baba yangu mimi. Sawa, imezoeleka kuwa wababa huwa mnawakataa watoto wenu, lakini mimi kwangu ipo tofauti. Kuanzia leo sahau kama una mtoto anaitwa Kidawa. Yaani namaanisha wewe sio baba yangu tena.
Moment. Wewe hadi mazoezini nakwambia, hadi mazoezini ndio maana nakwambia tabia zenu hizo, hadi mazoezini nakwambia na mind hivyo. Okay, basi. Weki haijaisha na unacheka nini sasa? Wewe kidao. Nenda. Nataka wote sasa hapo. Usiongee kitu. Mayuko usiongee kitu, inuka. Tumalize. Mara mwisho wako siku chako. Wewe kidao unaenda wapi? Umeelewa vizuri? Wewe mwenyewe bwana anakuchezesha huyo. Huyo anakuchezesha mbona? Sasa unataka kufanya hivi? Utaanguka kweli. Watu Chapa, inuka, twende.